Mwanamke mmoja anatuhumiwa kwa kumuua mwanawe kwa madai kuwa alikuwa akiondoa mapepo atasalia katika seli za polisi huko Sagana kwa siku saba zaidi. Miriam Wambui ambaye alifikishwa mahakamani mbele ya hakimu mwandamizi wa Baricho Monica Kivitu hakusomewa mashtaka huku mahakama ikiagiza endelee kuzuiliwa ili uchunguzi wa maiti ufanywe na mashahidi waandikishe taarifa. Mchunguzi mkuu Boaz Serem aliambia mahakama ataieleza mahakama kuwa alihitaji siku saba kukamilisha uchunguzi huo. The IO is granted 7 days within which to complete investigations. The suspect shall in the meantime be remanded at Sagana police station. Mention is on the 2nd of February 2021. Hiyo mama neno ilitokea huko kwa nyumbani, sio kwa kanisa. Wakati walifika nyumbani tukiambiwa na huyo mama mwenye hiyo mume alisema waliitwa wakati hata amenyoga hata kukua ine usiku. Huyo mama alikuwa amenyoga kukua ine usiku. Wakati waliita huyo mama akawaambia hata mtoto amefariki. Sasa hizi stories zingine zinatokea, hakuna mahali kanisa inashikiliana na huyo mama.